mmoja. Huyu gavana wenu amesimama hapa. Mumeona kazi yake? Mumeona kazi yake? Hapana. Mutampigia kura? Hebu nione wale atampigia kura mkono juu. Kwa hivyo hapa ana kura. Wacha mwenyewe aongee mwenyewe, awaambie mwenyewe, anaweza asanteni sana, Mungu awabariki. Asanteni sana. Sasa, Bishop, sasa, huyu alikuwa anaongea ni first lady, ni bibi yangu. Mjua kwa tabia ya Kimeru, huwezi kuaibisha mzee bibi yake akiwa hapa. Sidio? Bibi akiwa hapo, mzee anapatiwa heshima kidogo, lakini bibi akiwa hayuko, mnaweza kumwambia mambo yote. Kwa sababu hata mimi nikienda nyumbani, nataka kujulikana hata mimi ni bwana, ni mzee kama wengine. Sidio? Kwa hivyo hiyo naona hatujaenda vizuri sana. Kwa hivyo namuomba hata wale ambao hawatanipigia kura wapigie bibi yangu makofi. Asanteni sana, Mungu awabariki.